ili upate kitu ambacho unajua ukipata lazima uwe mtu mpya kabisa, kwa maana ya tabia, kwa maana ya nidhamu, kwa maana ya ratiba zako na za marafiki na vitu vinavyofanana na hivyo. Watu wengi hawa own malengo yao. Yani hawana yale malengo sio ya kwao. Mm-hmm. Malengo ambayo yametengenezwa na yakaingizwa katika maisha yao. Sawa. Kuna mtu mmoja aitwa John Maxwell. John Maxwell ameandika kitabu kimoja kizuri sana kinaitwa Test Your Dream. Test Your Dream. Okay. Ijaribu ndoto yako. Sasa kati ya maswali ambayo aliuliza kwenye kitabu chake, anasema je, ndoto yako ni ya kwako? Kuna kitu kinaitwa dream ownership. Kwa kuna kitu naweza tukasema kinaitwa goals ownership. Unamiliki kwa kiasi gani yale malengo ulionayo? Kuna watu ambao wana malengo, ukweli sio malengo yao. Ni malengo ambayo yametengenezwa na wazazi wao. Mimi natembea sana vyuo vikuu, hata wiki iliyopita nilikuwa kule Iringa. Ukijaribu kuuliza vijana, wangapi mko hapa na mnasoma kozi ambazo ni ndoto zenu kusoma hizo kozi? Wengi utagundua sio kweli. Wengi wamepewa zile kozi na wazazi wao kwa sababu kwa wanataka wakafanye kozi fulani. Wengine ni mazingira, wamelazimika tu kusoma kwa sababu ndio opportunity ambayo ilikuwa imepatikana kwa wakati huo. Wengine ni marafiki anataka kuprove kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ukweli ni kwamba kuna watu wengi ambao malengo walionao sio ya kwao. Na tunasema uwezi ukatekeleza na kutimiza malengo ambayo sio ya kwako. Joyce Meyer aliyokusema kwamba God cannot help you to become what he has never created you to be. Mungu hawezi kukusaidia kuwa vile ambavyo hakupanga wewe uwe. Yes. Kwa hiyo hizi ni sababu ambazo watu wengi, kwa unakuta mtu ana malengo lakini sio malengo ya kwake, hayako ndani yake. Yaani ni kitu ambacho amekuwa imposed kuanza kukiishi. Kwa hiyo hii itakusababisha wewe ushindwe kuhamisha malengo kutoka kwenye daftari sasa kuyapeleka kwa malengo kwa ni halisi. Kwa hiyo lazima yamiliki yawe ya kwako. Yeah, sio umetengenezwa na watu wengine au yametengenezwa na mazingira ambayo yamekuzunguka. Huo vinapishana wapi? Nguvu ya kutamani na utekelezaji. Hali siko ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Yes. Na watu wengi wakitilima nani kwa sababu wajui kina waathiri kiasi gani. Na ningeomba msikilizaji wetu atusikize vizuri sana kwa sababu kinaweza kikamfungua na kumsaidia sana katika maisha yake. Asante. Kuna mambo matatu ambayo ningependa nizungumze hapa ambayo yote yamefanywa utafiti kisayansi na yanaweza kumsaidia mtu kuelewa namna gani sasa ahamishe kutoka kwenye kuweka malengo na kufika kitu kinaitwa utekelezaji wa malengo. Wa malengo. Yeah. Cha kwanza ningetaka kueleza kuna tofauti kubwa sana kati ya kutekeleza malengo yako kwa sababu una commitment na kutekeleza malengo kwa sababu una convenience. Kutekeleza malengo kwa sababu umejicommit kufanya na kutekeleza kwa sababu tu nafasi imepatikana ya kufanya. Mwaka 2001 kuna utafiti ulifanyika kule nchini Uingereza. Okay. Na ulichapishwa kwenye jarida la kisaikolojia la afya la Uingereza. English Health Journal of Psychology. Na walichofanya walitafuta watu 268. Katika watu 268 wakajaribu kuwaweka katika makundi matatu. Kundi la kwanza lilikuwa linaitwa control group. Ili kundi hawakuambiwa chochote kile, wakaambiwa bwana sisi tunataka mrekodi mtafanya mazoezi mara ngapi katika wiki moja inayofuata. Kwa hiyo hili wakaliacha kama hivyo. Kundi la pili wakaliita motivation group. Motivation group waliwapa hamasa. Kama ambavyo watu wengi wanaamini kwamba hamasa inaweza ikawasaidia sana kufanikiwa katika malengo yao. Sasa hamasa ni sehemu moja wapo tu ya wewe kufanikiwa. Sasa hawa wakapewa hamasa gani? Wakaambiwa bwana faida za kufanya mazoezi ni zipi na hasara za kutofanya mazoezi ni zipi. Kwa hiyo wakaambiwa bwana usipofanya mazoezi utakuwa overweight, kuna magonjwa ya kunyemelea, sina vitu vingi wakaelezwa. Kwa hiyo walipewa hamasa ya kuweza kufanya mazoezi. Lakini na wao pia tulikuwa tunataka tuone watafanyaje mazoezi katika wiki moja inayofuata. Kundi la tatu la mwisho ilikuwa ni intentional group. Intentional group wenyewe wakaambiwa nyie andikeni. Kwanza wakapewa motivation kama kundi la pili. Alafu wakaambiwa andika kwamba utafanya mazoezi lini, wapi na kwa dakika ngapi. Kuandika sentence. Kwa hiyo kundi la tatu wakaandika mimi Joel nitafanya mazoezi siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 11 mpaka saa 12 jioni na mazoezi haya nitafanyia kwenye uwanja wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wakaandika hivyo. Sasa wakafuatilia baada ya wiki moja kupata matokeo nini kilitokea. Hiki ndicho ambacho waligundua. Katika kundi la kwanza, 35% tu ndio walifanya mazoezi. Wale kundi la kwanza ambao wenyewe hawakuambiwa chochote. Waliachwa tu. Waliachwa tu, lakini wakaambiwa tunataka murekodi mtafanya mazoezi kiasi gani. Wenyewe wakapata 35%. Ambapo kama 35% ina maana kati wale 100, 35 ndio walifanya. Walikuwa kama 200 hivi, 48. Yeah. Sasa kundi la pili wali ambao walipewa hamasa kubwa sana kwamba ukifanya mazoezi kuna faida hizi na usipofanya kuna hasara hiyo. Wakafanya 38% tu. Pamoja na hamasa yote waliopewa na pamoja na kutishiwa kote walikotishiwa kwamba usipofanya mazoezi kuna madhara utayapata. Lakini walipokuja kundi la tatu ambao waliandika watafanya mazoezi lini, wakati gani na mahali gani, 91% ya wale watu waliweza kufanya mazoezi.
Kwa hiyo tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba ili utimize, karibu wote walifanya. Yes. Tafsiri yake ni kwamba ili utimize malengo ambayo unajiwekea, haitoshi tu kusema kwamba nitafanya. Unahitajika uweke commitment halisi ya kufanya wakati gani na mahali gani. Na hii ndio ilikuwa muhimu wa utafiti. Watu wengi sana wanasema nitafanya, lakini hawaende hatua ya ziada ya kusema atafanya lini, wakati gani, mahali gani. Haendi kwenye hizo details. Kwa mfano, umesema unataka kusave. Yes. Haitoshi. Tunasema unaposema unataka kusave, nataka kusave kila mwezi kiasi fulani. Tunasema kila mwezi tarehe fulani nitakuwa lazima niweke kiwango fulani cha pesa kwenye akaunti yangu fulani. Kwa hiyo hiki ndicho cha kwanza ambacho watu wengi sana wanakimisi. Kwa hiyo hakuna ile drive ya ndani ya kumsababisha mtu afanye kwa sababu hajajiwekea commitment. Wengi wanategemea motivation kwamba wakitoa hamasa basi watafanya. Lakini kitu cha pili kwenye kwa nini kunakuwa na huu tofauti wa kuweka malengo pamoja na utekelezaji. Ni utafiti ambao ulifanywa na Professor Walter Mischel wa Stanford University mwaka 1972 ambapo aliweza kuchukua watoto wadogo wa umri wa miaka 4 mpaka 5 na akawafungia kwenye vyumba na akawapa maelekezo kwamba ninawapa pipi moja na ukiweza kukaa na hii pipi usile kwa dakika 15 na kuongezea pipi nyingine. Kumbuka wana watoto wadogo miaka 4 mpaka 5. Alafu wengine wakaambiwa hivyo hivyo kwa wakafungiwa alafu wakawekea kamera. Walivyofungiwa zile kamera kuna watoto ambao yule mwalimu alivyoondoka tu wakala zile pipi. Alafu kuna wengine walivumilia kidogo lakini baadaye wakala. Dakika zimeendaenda lakini wakala. Alafu kuna ambao waliweza chache sana walivumilia mpaka mwalimu alivorudi na akapa pipi ya pili. Sasa Professor Mischel aliwafuatilia watu kwa miaka 25. Kwa hiyo akachapisha utafiti wake tena wakiwa na miaka 29 na wengine wakiwa na miaka 30. Na hiki ndicho alichokigundua. Wale watu wote, watoto wote ambao walishindwa kuvumilia ndani ya dakika 15 ili wapate pipi ya pili. Wengi walifeli shule. Wengi walikuwa gerezani kwa makosa mbalimbali, wengi walijiingiza kwenye matumizi ya madawa kulevya na walikuwa walevi wa kupindukia. Lakini wale ambao waliweza kuvumilia, wengi walikutwa wakiwa na watoto ambao wamefika mbali kwenye maeneo yao waliyochagua. Kama kwenye biashara wamefanikiwa, kama kwenye ajira pia wamefanikiwa, na kwenye masomo wanafanya vizuri pia. Sasa utafiti wake ukaleta concept au nadharia inayoitwa power of delayed gratification. Nguvu ya kujizuia kufanya mambo ambayo yanakupa raha sasa hivi ili ufanye yale ya muhimu kwanza. Sasa hii ndicho kitu kingine ambacho kinasababisha watu washindwe kutimiza malengo yao. Kwa sababu kwenye kila lengo unaloweka Harris kuna sacrifice ambayo lazima uilipe kabisa. Na sacrifice moja wapo ni kwamba niache kufanya vitu vinavyonipa raha sasa hivi ili nifanye vitu vya muhimu. Kwa mfano, kuna watu wengi ambao wanasema hawana pesa za kufanya miradi, hawana pesa kufanya hivi, hawana muda. Lakini ukifuatilia sio kwamba hawana muda, sio kwamba hawana pesa, ni kwa sababu kuna mahali ambako hizo pesa zinaenda na kuna mahali ambako muda unakwenda pia. Ya, kwa hiyo unaposhindwa kuweza kujua kwamba natakiwa nijizuie kitu fulani ili nije kufanya kitu fulani, tafsiri yake ni kwamba umeshajizuia kutekubadilisha malengo kutoka kwenye karatasi kuyapeleka katika utekelezaji. Kwa hiyo ndio sehemu ya pili ambayo watu inawasababisha wafeli. Sehemu ya tatu ya mwisho, kwa nini watu wanashindwa kubadilisha na kufanya kwa utekelezaji? Ni mfumo wa ubongo wetu ulivyoumbwa. Kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Joseph Ferrari, anasema 20% ya watu duniani ni watu ambao wanagairisha mambo katika namna ya kukubuhu. Tungesema wale ambao ni wakubuhu katika kugairisha mambo. Wamebobea katika kugairisha mambo. Na kuna aina kama tano za kugairisha mambo tofauti tofauti. Na kila mtu ana sababu yake na namna ya kutibu. Lakini yeye ukisoma kwenye kibiolojia wanasema ubongo wetu ulivyoumbwa umetengenezwa tu kutufanya tugairishe mambo muhimu. Ndivyo ulivyoumbwa hivyo. Na katika ile mifumo miwili ya ubongo ambayo ni limbic system na ile prefrontal cortex system inaonyesha kabisa kwamba mtoto anapozaliwa huu ubongo ambao unapenda raha sana huwa unakuwa umekwisha komaa mtoto anapokuwa amezaliwa. Ndio maana mtoto mdogo hata kama ana kitu kikubwa cha kufanya nyumbani, anarudi nyumbani ana homework ya kufanya, lakini ukitaka kumpa kitu cha kufanya anakuambia subiri kwanza nicheze kidogo. Yaani uvivu unaanzia tangu akiwa mdogo. Kwa sababu sisi ubongo wetu ulivyokutengenezwa umetengenezwa kufuata kitu kinaitwa the path of low resistance. Kufuata kama maji inafuata mkondo ambao hataki shida, akikuta kuna kizuizi maji yanapita pembeni. Ndivyo ambavyo ubongo wetu umetengenezwa hivyo. Kwa hiyo sasa kubadilisha ule ubongo kufanya upende mambo ya muhimu sio kitu kirahisi. Ndio maana wewe unaweza ukamwambia mtu una dakika 10 za kusoma kitabu au dakika 20 kila siku, anakuambia niko busy sana. Lakini mtu huyo anaweza akaangalia Instagram kwa masaa mawili. Tena sio kwa vitu vinavyojenga sana, ni entertainment tu ambazo zinamfurahisha kile. Kwa nini? Kwa sababu ubongo wetu ndivyo ulivyotengenezwa. Ndio maana mtu anaweza akasema ngoni angalie tu kwa Instagram dakika 2, alafu anajishtukia lisali zima ameangalia. Kwa nini? Kwa sababu ubongo wetu umetengenezwa kupenda mambo marahisi marahisi, ndivyo ulivyoumbwa. Sasa watu wengi hawajui kwamba kujibadilisha
kutoka kutoka mtu ambaye hauna discipline kwenda kwa mtu mwenye discipline ni safari ndefu sana ambayo unatakiwa uitengeneze. Kwa hiyo hapa sasa ndio maana huwa mimi na suggest watu watumie ile 2 minutes rule, kanuni ya dakika mbili. Kanuni ya dakika mbili imetokana na watu wawili maarufu. Wa kwanza ni James Allen ambaye alikuwa ni mwandishi wa kitabu kinaitwa Get Things Done. Okay. Yeye anasema kama kuna kitu chochote ambacho unaweza ukakifanya ndani ya dakika mbili usigigairishe. Eh hey, bana. Kifanye. Hiyo imenisaidia sana babu. Ya, nakumbuka uliniambia hicho. Yaani imenisaidia sana. Kiasi kwamba hata ukikata sijafunga mlango. Hivi kuna kitu gani kinaanza kwenda kuangalia kama nimefunga au sijafunga? You go and do it. Unafanya hiyo. Unafikiri kumpigia mtu simu unasema itachukua muda gani? Dakika mbili tu. Nenda kafanye. Kwa hiyo tunasema chochote ambacho unaweza kukifanya within 2 minutes ndani ya dakika mbili kifanya. Lakini mtu wa pili ambaye alichochea kanuni ni Isaac Newton, ambaye katika kanuni yake ya kwanza ile ya physics ambayo kwamba kitu chochote kitaendelea kuwa katika hali ya mwendo au katika hali ya utulivu mpaka nguvu ya nje itakapokuja na kukusababisha iende tofauti. Kwa hiyo yeye anasema kwamba kama kuna kitu natakiwa kufanya, swali la kujiuliza ni hili: je, nina dakika mbili za kuanza kukifanya? Sio lazima ukimalize, kuanza kukifanya. Ndio tofauti yake na David Allen, kwamba naweza kukianza. Kwa mfano, kuna watu wengi ambao wanasema mimi sina muda wa kufanya mazoezi kwa sababu niko busy sana. Kwa kutumia Isaac Newton hapa tunasema kwamba je, una dakika mbili za kufanya mazoezi? Unazo dakika mbili, sio nusu saa, sio lisali zima. Unazo dakika mbili au unataka kuandika kitabu? Kwa mfano mimi mwandishi najiuliza hivi, na dakika mbili za kuanza kuandika. Kitabu. Kwa nini hiyo ni muhimu? Unapofanya kuna kitu kinaitwa brain trick. Brain trick ni kwamba unaudanganya ubongo wako. Unauambia kama vile sitafanya kwa muda mrefu. Kama vile ambavyo wewe ubongo unakudanganyaga unapoangalia Instagram. Na wewe unaweza ukaubadilisha pia, ukaudanganya kwa kufanya vitu vya muhimu. Ukaupiga chaka. Ukaupiga chaka. Unaambia bana, mimi hapa nafanya tu dakika mbili. Tukifanya dakika mbili naacha. Utakubaliana na mimi ukianza hata mazoezi ukasema nitafanya kwa nifanye tu dakika mbili au dakika tano. Utaendelea, utafanya. Kwa nini? Kwa sababu ubongo tayari unakuwa umeshatengeneza willpower, ile nguvu ya kukusaidia kukamilisha kile unachokitaka. Kwa hiyo mimi naamini kanuni hizi tatu za kisayansi zinaweza kumsaidia mtu kuhama kutoka kuwa mtu ambaye anazungumza tu kuwa mtu ambaye anatekeleza kile ambacho anakizungumza.